Nikushukuru sana, Your Excellency, kwa sababu ingekuwa sio wewe, mimi najua dada yangu angezama. Lakini nikushukuru sana kwa sababu tulikulilia na tukasema sisi tutashirikiana kama magavana wote. Kila mtu najua alikuwa anakutumia message, sio tu magavana kina mama. Kwa sababu tulikuwa tunajua hata tukianza vita miezi nne ya serikali itakuwa precedent mbaya sana kwa nchi na tunaweza kuwa tunavuta nchi nyuma. Tumesikia bwana senator na deputy speaker ya kwamba nyinyi mumeanza kazi ya kurekebisha maneno ya kule na tunashukuru sana. Tunasema a little patience, sio kila mtu anakuanga the same. A little patience. Na sisi pia tutashirikiana na nyinyi. Umesema miezi tatu tutawaona kwa view sasa. Mimi nikasikia tumbo maji tena. Kwa sababu tena view sasa sijui kama itakuwa comedy ama hiyo view sasa itakuwa another tragedy. Mimi nataka kukuomba view sasa itakuwe yani ni kama example ya kaunti zile zingine. Sindio, ikuwe kama akaunti zile zingine kuwa a county of peace, ikuwe ndio best na ndio ikuwe standard. Na nashukuru sana that Meru County will now be an example to the rest of us. We are looking forward as a council of governors.